Njoo mwone mwanangu. Asma, ni mamako huyu, msalimie. Ah, we. Nimechoka mimi. Sitaki. Eh? Hivi baba na mama wangapi? Maki kila siku msalimie mamako mpya. Msalimie mamako mpya. Nimechoka. Asma, nitakukata makofi. Samani we mama mpya. Wewe kabila gani? Mimi mzalamo. Moya sasa baba. Juzi umeleta makonde. Kaifisha kimakonde. Naanza kukijua iko kimakonde. Umeleta mzalamo. Baba, usinchangani. Oi, tate nane wa umesungu zangu imi. He, mtoto mzuri. Kabla makonde alikuwa anakuja nani huko nyuma? We, usijifanye unaleta urafiki hapa. Dada, mimi kizalamo sikiwezi. Upo? Amsha popo.